MCA hakuwa na pesa ya kusema ati yako na pesa ya kufanyia wananchi kazi. MCA lazima aende kwa governor ndio amulilie governor afanyie wananchi kazi. Lakini kwa saa hii kwa hii BBI tuko na 5%. Hata kama ni kidogo tumeongea na tunaongea na CAF waende wajaribu kutetea huko juu. Hata sisi wenyewe kwa assembly tunajaribu kuleta tetezi letu ndio tuongezewe angalau ifike 10%, sababu hata kama 5% iko hiyo pesa ni kidogo. Number 2, hata kama hiyo pesa 5% iko, hatujui kweli kama itakuja direct kwa MCS kama vile ya CDF, na hilo ndio tunataka kusukuma sana. Kama kuna one development fund ile imewekwa 5%, hiyo naona ni kama ni kidogo sana, na kwa sababu tulikuwa tumeangalia tukaona sababu ya devolution ilikuwa ya kuleta maendeleo mashinani, na mashinani ni what, na ikiwa what, at least ikipelekwa 10%, 15%, 20%, hiyo inaweza saidia sana. Kwa hivyo kile ningependa kuambia wananchi wa nchi yetu ya Kenya na vile vile watu wetu wa Tharaka Nithi County, kuna nafasi ya kuendelea kusoma hii BBI report. Sana sana vijana iko mtandaoni, watu wasome kabisa na waipe support kwamba ile pesa inakuja katika ward iongezewe, kwa maana saisi mapendekezo ile ipo inasemekana ni 5% ya pesa ambazo zitakuwa inaingia kwa county. Lakini tunajua hakuna maendeleo inafanyika outside the 15 walls ya Tharaka Nithi. Kwa hivyo ingekuwa muhimu sana kama hiyo pesa iliyoongezewa from 5% iende mpaka 20%. Ili hiyo pesa 20% ikija pale mashinani, gavana ataachwa na hiyo ingine ya kufanya mambo makubwa makubwa ambayo itakuwa ina